naitwa Eunice nimepata mashine yangu. Na sasa naamini ya kwamba nimekuwa msichana kujitegemea mwenyewe. Sitawahi tegemea mtu mwingine kwa sababu ya hii mashine ambayo nimeipata. Nitakuwa nikijitegemea katika maisha. Na hivyo pia nitakuwa nikiwasaidia wale ndugu zangu wenye wako shule. Kupitia hii mashine nitakuwa nawasaidia ili waweze kuendelea na elimu yao.